Nilimtafuta imamu saa tatu asubuhi. Nikamwambia imamu, nimekuja sina maswali mengi, mimi nataka unisilimishe tu. Wewe ukiona Uislamu wa nini wenzio wanaona wataupata lini? Mchungaji yoyote unayemuona leo analichunga kanisa na ametoka chuo cha Biblia, basi anawadanganya waumini wa Kikristo. Lakini Uislamu anaujua kabisa dhahiri uko ndani ya nini? Ya Bible. Mchungaji huyu alikuwa mchungaji wa kanisa la Pentekosti jijini Dar es Salaam. Ogopa sana kanisa unalokuta, baada ya ibada mnapita buffet, mnachukua chakula, mnarudi, mnakula, mnarudi kwenye ibada. Ogopa sana. Yaani kile chakula, ndugu yangu Muislamu, ukasubutu kwa kila. Yaani wewe na Ukristo utakuwa ni pete na kidole. Akili yako itakuwa inasukumwa kila muda wewe kwenda wapi? Kwenye maombi na maombezi. Shalba TV, furaha yako ndiyo fakari yetu. Katika mengi nilionayo, nitazungumza yale ambayo yamenifanya mimi leo kuingia katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, mimi sina rafiki wa Kiislamu aliyenishawishi kuingia kwenye Uislamu, wala sina mtu yoyote aliyenifuata nyumbani kuniambia niingie kwenye Uislamu wala kunifundisha Uislamu. Ila Uislamu nimejifunza mwenyewe kupitia Bible ambayo nilikuwa nikiongoza kanisani mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, nataka nizungumze machache tu katika yale ambayo natamani kuyasema hapa kwenu. Kabla sijawa mchungaji, mimi nilikuwa ni muumini wa kawaida, nilikuwa sana ni mpenzi wa praise and worship. Ni mpenzi wa kusifu na kuabudu kanisani. Ni mpenzi wa upigaji wa vyombo vya muziki kanisani, lakini kiu yangu kubwa ilikuwa ni kusomea nini? Uchungaji. Na neema hiyo niliipata, nimesoma vyuo viwili, nimesoma Sanjaranda hapo Itigi na nimesoma Tazengwa ambayo iko Nzega. Lakini nikiwa niko kule nasoma Bible, yale yote ambayo nilikuwa nikiyafahamu kipindi bado sijaijua Biblia, niliona utofauti mkubwa sana nikiwa kule. Na leo nitatangaza rasmi na kusema, mchungaji yoyote unayemuona leo analichunga kanisa na ametoka chuo cha Biblia, basi anawadanganya waumini wa Kikristo. Lakini Uislamu anaujua kabisa dhahiri uko ndani ya nini? Ya Bible. Baada ya kutoka huko nilikuwa na mambo mengi ya kujiuliza. Lakini swali kubwa lilikuwa ni kweli ukweli nimeufahamu, natokaje huko? Hilo ndio swali kubwa la kujiuliza kwa kila mtu. Lakini neema nilikuwa bado sijaipata. Lakini ukweli nimesha ufanyaje? Nimesha upata. Na mambo leo nisukuma kuuelewa Uislamu kwa haraka. Ni mambo mawili tu kwa faida ya haraka haraka. Leo hii Wakristo wengi walioko kanisani wanajua kabisa Ukristo umeletwa na Yesu. Au Yesu ndio mwanzilishi wa nini? Wa Ukristo. Lakini haya yote si kweli. Biblia nasema katika Kutoka, ukisoma Kumbukumbu la Torati kule mwisho, Biblia yasema Yesu amekuja kuitimiza Torati ya nani? Ya Musa. Maana yake ukisoma ile Torati ya Musa, wale Wayahudi kipindi kile walikuwa wakiabudu katika nyumba inayoitwa sinagogi. Na Yesu aliingia katika nyumba inayoitwa nini? Sinagogi. Tafasiri ya sinagogi, ndugu zangu Waislamu, ni msikiti wa Wayahudi. Na enzi hizo walikuwa wanaisoma Torati ya nani? Ya Musa. Na Yesu mwenyewe aliingia humo. Shida iliyoletwa mpaka Ukristo unakuja kuanza ni wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa 12 baada ya mmoja aliyemsaliti Yesu anaitwa Yuda, wakabaki 11. Wale ndio walikuja kuanzisha ule kitu kinachoitwa nini? Ukristo. Ukisoma Yohana 14, haya maneno ndio yanakizaazaa sana. Leo hii tembea kwa Wakristo wote, akikupa jibu ya hili swali ambalo mimi nao kuambia, huyo mtu atakuwa kweli anaijua Biblia. Lakini kama hajakupa, maana yake haijui Biblia vizuri. Yohana 14 yale maneno anasema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, enzi hizo anataka kuondoka sasa, anawaaga ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Ajenda ya kwanza Yesu sio nani? Sio Mungu. Lakini anaendelea kusema, yanipasa niondoke ili nikawaandalie makao. Lakini kuna maswali mengi wanafunzi wanamuuliza Yesu, watu wacha na nani? Biblia inasema, Yesu anasema yanipasa niondoke maana yuko aje nyuma yangu. Naye ni roho wa nini? Wa kweli. Lakini mtu mmoja anaitwa Paulo anakuja na ajenda za Roho Mtakatifu.
Na huyu ndio mwanzilishi wa Ukristo. Makanisa yote yametokana na mtu anaitwa Paulo. Sasa roho wa kweli ni nani? Hapa ndio utapata kizaazaa kikubwa sana. Huwezi kumpata roho wa kweli vizuri mpaka Mungu akupe neema ya kusoma Biblia na uijue. Mimi niliendelea kuchambua na kuendelea kujua. Biblia kuna baadhi ya vitabu vimetolewa, mmoja wapo Barnaba na vitabu vingine ambao ndio vinazungumzia habari ya Mtume Muhammad. Ukisoma Isaya, Biblia inasema naye roho wa kweli atoka Arabuni, pakati wa nini? Mabano. Kule Arabuni atoki Paulo, atoki Petro, atoki nani? Ni nani huyu mtu? Watu wameficha. Watu wamefanyaje? Wameficha. Lakini ni nani aliyetabiriwa na Yesu? Ukisoma vitabu ambavyo leo hii Wakristo hawana kwenye Biblia, wanao wachungaji ndio wanaovisoma. Biblia inasema naye roho wa kweli atoka Arabuni. Naye roho wa kweli ni nani? Ni Mtume Muhammad. Na ndio maana Biblia ukiisoma vizuri, nyumba za ibada ziko mbili. Nyumba ya kwanza ya ibada ni ile ya Wayahudi ambayo Musa alikuwa anafundisha watu Torati. Na nyumba ya pili ya ibada ni msikiti wa Waislamu ambao ni Mtume Muhammad ambaye ndio alikuja na Qur'ani takatifu. Na huyo ndio aliyetabiriwa na Yesu na wala sio mwingine. Haya baada ya kuyaona na baada ya kudhibitisha, naongea kwa ufupi tu, na baada ya kuyadhibitisha nilijitazama mimi mwenyewe. Na niliangalia maisha yangu. Biblia inasema kila nafsi itaonja nini? Mauti. Nikajiuliza, ukweli nimeujua. Leo roho yangu imeacha mwili, nitakuwa mgeni wa nani huko niendako? Maswali mengi yakawa yananipa nakosa majibu. Kilichotokea, nikawa naendelea kuwepo kanisani. Siku ambapo nimepangwa kuja kuhubiri mkutano wa injili hapa Dodoma, zile sauti zikawa zinaniingia. Lakini nikaja nikapewa picha ya kifo kimoja cha mchungaji mmoja tuliyemzika Dar es Salaam. Siku hiyo tunahaga kaburi lake, tuko kwenye shimo la kaburi limetengenezwa malumalu na nini na mambo mengi. Nikawa naangalia huyu mtu safari yake huko anakokwenda ni wapi? Ikiwa kama Biblia imetukanusha haya tunayoyafanya si kweli. Tuzungu Waislamu, niliahirisha mkutano mara moja. Nilitafuta hoteli na nikawapigia wenyeji wangu, sitokuwa tayari kuendelea na nini na mkutano. Nilichokitazama mimi sikutazama ufahari, sikutazama zile pesa nitakazoenda kupewa. Nilitazama ile siku yangu ya mwisho, ule mwisho wangu ambao siku nikiondoka katika uso wa dunia nitakuwa mgeni wa nani huko niendako. Nilimtafuta imamu saa 3 asubuhi, nikamwambia imamu, nimekuja sina maswali mengi, mimi nataka unisilimishe tu. Akanihoji maswali, nikamwambia nisilimishe kwanza. Na baadaye ndio nikaanza kumpa hizi sababu. Kila mtu alibaki anashangaa. Lakini kushangaa kwao mimi kulikuwa hakunipi tabu. Kilichonisababisha mimi, hata leo ningekuwa nimeondoka katika uso wa dunia, ningekuwa nimekufa katika Uislamu. Baada ya hapo nilivyotoka na ule mkutano nilivyoahirisha, maswali mengi yakaingia kwa wachungaji wengi. Nilivyorudi Dar es Salaam, Jumapili sikuenda kanisani. Na wakashangaa mara moja nimehama kwenye nyumba ya kanisa, nimetafuta sehemu ya kupanga mwenyewe. Wakaanza kujua huyu mtu ni vipi. Lakini baadaye baadhi ya marafiki zangu niliokuwa nao kule nikawaambia, mimi siitwi Christopher, naitwa Abubakar. Nimeslimu na nimekuwa Muislamu. Mambo yakawa ni mengi. Nikaitwa hapa Dodoma na maaskofu. Siku za nyuma zilizopita hapa. Na moja ya simu ilikuwa ni ya mzee wangu ananiambia njoo Dodoma. Nikaja. Nilipofika niliwaambia maswali mawili, tuendapo akinijibu nitarudi kubatizwa. Nikamwambia nahitaji nielewe mambo mawili. Roho wa kweli ni nani? Lakini la pili, nataka nielewe Ukristo umeanzishwa na nani? Ukristo watakupa majibu yake. Kama huna ufahamu wa kuisoma Biblia vizuri, watakuchanganya na utajikuta unarudi kule kule. Lakini kwa sababu nilikuwa na maandiko na nilikuwa nina ushahidi, hawakuweza kunipa majibu. Sana sana wakaniambia, wewe tunabidi tukuombee. Maana yake kuna vishawishi tayari Waislamu wameingiza ndani ya moyo wako. Nikamwambia sina hata ndugu wa Kiislamu alioniingiza ushawishi kwangu. Ila kilichonifanya mimi ni ukweli. Tukalumbana pale, lakini kukawa hakuna majibu ya aina yoyote. Mpaka tunamaliza vikao vyetu na mpaka naondoka, wanajua huyu mtu sio mwenzetu tena. Lakini nataka niseme nini ndugu zangu Waislamu?
wewe Muislamu una neema uliyozaliwa katika dini ya Uislamu. Nikiwa niko kule kipindi hicho, na ndio mara kilichonisababisha leo kusimama na kuyaongea haya, nimeumizwa sana na makundi ya watu wengi sana wakimiminika kwenda kwenye kitu kinachoitwa huduma na maombezi, na asilimia kubwa ya hili kundi wengi ni Waislamu. Wengi ni Waislamu. Wengi ni Waislamu na wengi wetu ni wamama zetu na wake zetu ambao wako katika dini ya Kiislamu. Baba leo uko hapa ujui mama yuko wapi. Amechukuliwa na jamaa na rafiki wamekwenda kule. Amekwenda kule, nataka niwape sababu ambazo leo makanisa wanajaza watu. Ogopa makanisa yale unakuta kuna chakula kiko pale. Ogopa sana haya makanisa. Ogopa sana kanisa unalokuta baada ya ibada mnapita buffet mnachukua chakula mnarudi mnakula mnarudi kwenye ibada. Ogopa sana. Yaani kile chakula ndugu yangu Muislamu ukasubutu kwa kila. Yaani wewe na Ukristo utakuwa ni pete na kidole. Akili yako itakuwa inasukumwa kila muda wewe kwenda wapi? Kwenye maombi na maombezi. Utahisi ni nini kimeniingia, kumbe kuna maagano uliyoyaingiza ndani ya mwilini wako pasipo wewe kufanyaje? Kujua. Lakini angalia leo makanisani kinachofanyika. Wanakwenda mama zetu, wake zetu. Unasikia kile kipindi cha wageni waliokuja kututembelea kanisani. Wanasimamishwa, wanaoangaliwa wale sio wale wa Kristo, wanaangaliwa wale Waislamu. Amekuja Tausi, amekuja Maimuna, amekuja Amina. Baada ibada mnaambiwa mchungaji anataka kuongea na ninyi. Yule mtu hatuacho salama, atapewa vitu vya kuja navyo nyumbani kama zawadi na shukrani. Yeye akijua amepewa nini? Zawadi. Anakuja na mchele nyumbani. Hivi amjaye kuona makanisani kumbe yani kule mbele wanapaita madhabahuni kuna matunda, mavyakula mengi yamejaa. Viroba vingi vimejaa. Si wengi mmeona kwenye TV? Sasa vile wanapewa watu kama hao. Na wakisha pewa kija navyo nyumbani, anayetafutwa ni ule baba wa Kiislamu mwenye nia kali. Kwa hayo ndio yanayofanyika leo. Lakini watu wanaacha mambo muhimu, wanaacha dini ya kweli na dini ambayo Mwenyezi Mungu ameiacha, wanakimbilia kwenye vitu ambavyo si vya kweli vya kupotosha ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimesilimu sikuwafuata Waislamu. Nimesilimu kuufuata Uislamu. Ninaomba kwenu kwa uchache wenu mliokuwepo hapa. Naomba cha kwanza kutoka kwenu nipate dua zenu kutoka kwangu. Naombeni mniombee dua yenu. Mwenyezi Mungu aninusuru na kila changamoto ninayokutana nayo na kila mtihani ninaokutana nayo. Kwenye maombi yenu na dua yenu na imani nitanusurika na nitaendelea kusimama imara na nitaendelea kuhubiri Uislamu kuwakomboa wale wa Kristo ambao nimewaacha kule ambao leo hii neema bado hawajaiona. Sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru. Asanteni sana.